Tukitoka hapo, tunaenda pale MKU, tukaone ile patrol center. Tukitoka hapo, climax yetu itakuwa pahara panaitwa Goigwa, ambapo tunaenda kujenga police divisional headquarter ya uko Goigwa, ndio maneno ya ukora na wizi ikome. Hiyo tumesema hatutaki. Na waziri, ningetaka ujue ya kwamba, nitatengeneza, I have two sub-county. Moja kule Joakim ametoka, na hapa inaitwa Thika East, na hapa ni Thika West. Kwa hivyo natengeneza police moja divisional headquarter pahala ambapo panaitwa Goigwa, nayo ile ingine naipeleka ukule East ambao kunaitwa Gurai, inaenda Gurai. Hapo ndio tunaenda kutengeneza. Na siku ya leo I am very happy. Lakini kwa sababu Thika constituency pamoja na Juja constituency pamoja na Ruiru constituency, our population is very high. Hata ikifika maneno ya askari, CS ningetaka uandike hapo tuwapatiwe maaskari wa kutosha. Tupatiwe magari ya kuturinda za kutosha. Kwa wakati huu ningetaka ujue ya kwamba utupatie kwanza moja ya Thika East, population ya huko iko chini kidogo. Na sasa tuko na Thika West. Huku Thika West, because of Makongeni, tunahitaji moja. Because ya hapa Kiandutu na kuja town center, tunahitaji ine. Na kwa sababu ya upande ya Goigwa ambao tunatengeneza divisional headquarter, we need another one. Kwa hivyo na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, na tulitembea na wewe tukitafuta hii serikali, na sasa umekuja kwa your one and only sister in the whole world. Lazima upatie dada yako, na mimi nataka security niangaliwe top notch kwa sababu ni mimi ndio hapa. Pamoja na masomo both primary and secondary and university. Na nyinyi bwana DS mkiwa na Ken Tams, Joakim na wengine. Tafadhali ni pesa zenyu 10 billion ikiingia. Achaneni na maneno, ni drama nyajui ni jega, noti jega muno. Unaona? Unaona CSE maneno najua uelewi, lakini najua hawa wakubwa wanaelewa. Hapa county government ukiingia Thika level 5, it is sick, it is in ICU. Ukienda hospitali zetu zote za Kiambu ziko ICU. Na sasa instead ya kuangalia ile maneno muhimu kama ya health, tusuine tukare na next year. Kwa wakati huu wacheni kwanza tuhudumie mwananchi na ile maneno ambaye tuliweka kibao mbele. Maneno ya masoko, maneno ya mahospitali, kupatia watu maji safi, ohoro wa tokoroe na ohoro wa tosu.